ya leo ni kufanya au wao ndio walifanya mimi nikawa simamizi wa hii mpango. Ukweli ni kwamba alivyozungumza ni sahihi kabisa, ni mpango liko mjoka kama asa, lakini ilikuwa mpita na lilikuwa lina urefu wa mita 40 kutoka ardhini mpaka kufikia kwenye hilo jiwe la hapo juu. Lakini kwa bahati, kutokana kwamba miaka inakwenda, imekuwa hili pango sasa hivi limebakia kama mita 9 kwa kukisia. Lilikuwa walikuwa wanaishi watu zamani sana kwa muda huo. Watu hao walikuwa wametoka sehemu mbali mbali za ulimwenguni, sababu halikuanzishwa hili pango na watu wa Makunduchi au watu wa Jambiani. Hao walikuwa ni warithi tu, lakini kuna watu walikuja kutoka kama vile Persia, Germani huko na nchi nyingine nyingine. Na hawa watu waliokuja wakaligundua hili pango hasa walitokea upande wa Marekani kule. Walikuwa wanatembelea sehemu za Afrika, lakini wakati huo ilikuwa wanatumia vifaa vya mabati. Hakukuwa ni vifaa vya mabati, walikuwa wanatumia vifaa vya miti, majahazi ambao wakati huo walikuwa wanaita merikebu, alafu na kama hayo madau. Sasa wao walikuwa kule wanakutana, alafu wanapanga utaratibu wa kutembea kwenye sehemu za pwani pwani. Sasa wanachukua vyombo vile kama 7, 8, 10, wanakuja zao kufuata ardhi, kufuata bahari, usawa bahari. Lakini sasa ilikuwa vyombo vile wanatumia nguvu za upepo, hawakuwa wanatumia mafuta, ni upepo ndio walikuwa wanatumia. Sasa wakati upepo unapokuwa umewamalizikia, vyombo vile inabidi visimame na kupandishwa juu kabisa, wasubiri tena upepo mwingine uendelee ili waendelee na msafara wa safari zao. Kwa bahati sasa, wakati wanapokuwa wanafanya ule msafara, wanakuwa wamechukua virutubisho mbalimbali, yani vyakula, kama tunavyofanya sisi matembezi ya kawaida kwa watoto wetu. Wakawa wenyewe wanaita kama day out au day out au kama na majina mengine zamani wakisema kama picnic. Sasa vinapokuwa vile vyakula vimemalizikia, wale viongozi wakishafika nchi kavu zile, wanawapangia utaratibu wa kutembea kwenye mapori. Baadhi ya wale kidogo walikuwa wana makamu. Sasa wale kazi yao inakuwa ni kuja huko maporini kutafuta matunda, na wengine kazi yao kuja kutafuta maji kwa ajili ya kuendelea na msafara wao. Sasa walivyoona pale wamekaa kwa muda mrefu kiasi kama wiki mbili zimeshapita, upepo haujatokezea, ndio ikatengeneza hiyo kamati ya kutafuta hivyo vifaa. So bahati nzuri waliokuja kutafuta maji ndio waliofanikiwa kulikamata pango hili, na ilikuwa wametokea sehemu za juu kwa juu huko, alafu akaja usawa mpaka kuona tundu hili hapa tulikuwa tumekaa hapa. Hii hapa ndio pensi kubwa ya kuanza kugundua hili pango, kwa sababu walipokuja wakasimama huko juu ilikuwa jua ni kali sana, ikawa kuna mwangaza. Hii sehemu tuliyokuwa tumekaa yote ilikuwa imefurika maji, ilikuwa imefurika maji kwa sababu maji yalikuwa yamefurika hii hapa yote kabisa. Sasa wakarusha mawe kule juu, ndio akasikia ule mlio wa maji hapo, tena ndio akaona hapa kuna maji. Sasa wafanye njia gani ya kuweza kutapatia, kwa sababu wakati kuna mita kama 42 kutoka juu. Sasa wakafanya utaratibu, wakatungulia zunguruka mpaka akaja akaupata usawa huu tuliokuwa tumeutumia sisi. Lakini ulikuwa majani alikuwa amekusanyika ameziba nini. Sasa walipoingia watu hao wawili wakafika kwenye maji hapa, wakapiga maji yale, wakajaribu kuyatumia, wakaona maji ni mazuri sana, wakachukua maji kwenye vyombo vyao, alafu akaenda kuwafuata wenzao. Baadaye wale wakaamua wote kuja huku, na wakaamua tena kuvunja msafara wao, ikabidi tena watu hao ndio wakaanza kubakia hapa. Walikuwa ni mchanganyiko wa jamii, wengine walikuwa na watoto wadogo, wengine walikuwa na waume wao, wengine walikuwa wana marafiki zao tu. Kwa hiyo wakaishia. Sasa watu hao waliishi kwa muda wa huu wa miaka hiyo 30 ilikuwa imepita, lakini watu hao walipokuja kumalizika baadaye, wakaja wakatokezea tena watu wa Kibantu wa Kikwetu hawa, wakaja tena wakawa wanalima mashamba humo, ikawa sasa hapa wanapatumia kwa ajili ya kuja wakiteka maji. Wao walipokuja hawa wazee wa kwetu sisi, walikuwa bado hawajatambua kipi kilichokuwa kiliendelea nyuma. Wao waliona ni pango tu, na wao wanakuja wanateka maji. Lakini sasa ilipofika miaka 2005, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar
ikaanza kutengeneza utaratibu wa kutaka kutengeneza historia zetu za nchini kwetu. Ikawa tena tukaachana na zile tegemezi za kupata historia kutoka nchi za nje. Eh, kwa hivyo wakatengeneza historia zao kwa ajili ya watoto wetu. Sasa ndio wakaleta wataalamu kutoka nchi nne, Canada, Marekani, Uingereza na hapa Tanzania kwenyewe. Kwa hiyo wakaja hapa wakapiga kambi kiasi kama miezi mitatu hivi mpaka sita. Kwa kulikuwa kuna vyombo maalum vinafanya kazi huko ndani. Wanafukua chini. Sasa hao ndio walianza kupata urefu wa kile kina cha kwamba kwa sababu walifukua mpaka chini wakakuta floor. Sasa walipokuta ile floor ndio wakakuta mchanganyiko wa mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanatumika na binadamu. Sasa wakakuta mifupa mbalimbali, sehemu za wakakuta mataka mbalimbali, maviungu wakatoka wakakuta kila kitu. Sasa hapo ndio wakaanza kutengeneza historia. Wakajua kwamba hapa kuna binadamu wakawa alikuwa anakaa kwa sababu alikuta eneo lile pale lilikuwa lina mchanganyiko wa mifupa ya wanadamu. Wakajua hapa palikuwa pana makaburi. Kama palikuwa pana makaburi bila shaka kitakuwa hichi kilikuwa ni kijiji. Lakini wakaendelea wakaja wakakuta sehemu nyingine wakakuta baadhi ya mifupa ya wanyama mbalimbali. Wakajua hili lilikuwa ni jela lao. Wakaja wakapikua zaidi wakakuta sehemu ambayo ilikuwa kuna maviungu, mabovu, majivu mbalimbali ya kupikia pikia. Na baadhi ya vifaa vingine vya matumizi ya jikoni, wakajua hapa palikuwa ni jikoni.